Shaba ya kuomba. Nacho kukuki nye pima uwi. Kalabuta mekuwa bila mtoto wa kiume. Ninge koloke anyolane. Jina lake leo katika uko wake. Chiku no no keli keli na pano korokora. Kuya tiyele leo kwa hile natari na ukora. Ukate kama na uwi wanopo ebu mukaende kende. Hata hivyo babamu walekufa jikale kwa peke yake. Iye mwani loko nwa chiku Musa. Kumbali kumbali lishe sheria za Musa. Kawunu kwenye mukame rangwe. Leo chujikiwa para ngwe. Hayala kibulungu ni referendum. Na rebili kena hito referendum. Ibro loko chiku matia taro mabidi. Watabali lishe sheria na towala kinyume cha watu. Kunyu kawani kiburi nyasa umazama kwa setani. Nasikia kikwa wawo mwono na shika hapa seta. Ibro loko chiku matio. Kutabali lishe sheria na towala. Adari chiku mundi kapatara na ade. Adatae sheria na diko vila wakani. Ibro doke kodi kalabari kolo kopa. Ibro ni mulima kalabari kolo. Agali la sema ya kwamba Njiri konosa ya Musa. Baba natu wakasi ya Musa. Mkuru Musa ni Musa ya winyo. Wakumbia Musa unasikia. Mwandu mawadu wachalungi mawewa. Malia kwembe ni kwembe ya tuwepa. Chiko se wanyu ni mwandu wa mwono kurupungi. Sharia sasema malia tiga wanishwe. Wani njira mitu wa dungilo donono. Sima natu wa dungilo baki mkuru mtupu. Mwema watu ni ya agali la sema ya kwamba Negi kuna aliasara majadolo. Wakabia lezari mkuwani. Lingane mwandi matini. Tulia pole pole kidogo. Wakwani walikuwa papia. Wati nigini uwinyo. Wakabia tena wasikia. Nene rumani matini. Tulia nyebu kidogo. Wani kiwati kono Musa. Tukonasi na Musa. Musa ni manyesa uwego. Musa ni nabuga mazukumuza nae. Kulukiri chiki ni pinyeza. Nalete shira kwa yonchi Israeli. Kuhundu kundiamo. Leo kwa jioni. Mamama waduwara wa. Nini tunaita ayu sese. Kitunatia Israel. Sharia taona pa Israeli. Kulukiri niketi dalawa. Inafali nabalesha kanini ya kwetu. Kuhundu kundu ya punye rangwe. Leo kikati ya mayushu ya rangwe. Wachonea nasema ya kwamba niko yule renato nasaini mtu patikane wache chunyenea nasema na siri ya kwamba thank you kama dati sana sana pia raisi ile chitu matio nasaini na tawala chitu pia taro sasa tawala kinyume kidi mbele watu kienda mbele ropa mjidi mbele nasema watu kwenda mbele kujichie nalegesha watu nyuma haleluya haleluya chitu matio taro yeah.